Huku shughuli za usafiri zikiendelea kutatizika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini, wakazi wa Bunga Likuyani wana kila sababu ya kutabasamu baada ya barabara inaunganisha Soy na Turbo kuwekwa lami. Kulingana na Bunga Likuyani Innocent Mugabe, Rais William Ruto anatarajiwa kuizindua barabara hiyo mwezi Juni baada ya hafla sherehe za madaraka mjini Bungoma. Barabara ilikuwa inatusumbua. Mimi akaona tumeteseka sana na hii barabara. Matope ilikuwa hadi njia ingepitika, lakini saa hizi iko fiti. Sometimes tulikuwa tunazungukia huko hivyo nini? Mile 9 huko hivyo. Kwa hiyo tunazungukia mile 9 ndio tutoke huko juu Soy. Tulikuwa tunaangushwa na mabodaboda, tunaumia. Lakini saa hii tunafurahia. Tuko sawa, tuko tumestruggle sana. Maana tumeteseka hapa, hali ya barabara yote imekuwa shida. Juu unakuta mteja pale ukumlipisha kutoka hapa hadi Likuyani, ukimuitia shilingi 300 hawezi toa, maana anaona ni uzito sana, hiyo pesa ni nyingi. Na wewe ali wewe driver kuendesha hiyo pikipiki hadi umfikishe mbali inakuwa ni ngumu. This particular road will actually shorten that distance, meaning also the fares will be low, and now the people of Likuyani traveling to Soy, traveling to Turbo and other places like now Ebuye and Kakamega would become very easy. This is a road that had stalled for a very long time, and immediately after the elections we met with the president in State House Kakamega, and this was one of the requests that I gave to the president for completion of this road. Na mtazamaji kwa taarifa hiyo kutoka Magharibi.